Salimu kwa jina la Bwana. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya semina yetu, ikiwa tunaelekea kwenye Pasaka, siku ambayo kihistoria tulipata ukombozi pale mwanaume alipowambwa msalabani, siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu akafufuka. Sema amina. Haleluya. Ni kitendo ambacho kilitokea zamani, ambacho leo tunakiishi, na ndio maana tuko hivi, kwa sababu ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Katika siku hizi zetu tatu tutajifunza somo linalosema kuondoa upofu. Hebu sema kuondoa upofu. Kuondoa upofu. Bwana asifiwe. Nitafundisha, kwa hiyo kuwa makini sana kuandika. Haitakuaga kama wakati mwingine. Amen. Kwa hiyo kuwa makini sana kuandika, na ni somo zuri ambalo ukinichukua tangu leo mpaka Jumamosi, kuna kitu ambacho utakuwa umekipata. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo twende taratibu, alafu tutaelewana. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba upofu ni kitu gani? Wengi tunafahamu kwamba upofu ni hali ya kukosa uwezo wa kuona kabisa. Ni hali ambayo tunaifahamu kwamba ni kukosa uwezo wa kuona kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye haoni kabisa huwa tunamuita kipofu, si ndio? Sasa huo ni upofu wa kawaida ambao tunaufahamu, lakini kuna aina nyingine ya upofu ambao unaitwa upofu wa kiroho. Hebu sema upofu wa kiroho. Sema tena upofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kongamano letu tutakuwa tunaangalia upofu wa kiroho. Amen. Tukumbuke kwamba sisi tunaishi kwa mwili, lakini maisha yetu asilimia kubwa ni maisha ya rohoni. Sawa? Tukumbuke kwamba sisi tuliookoka tunaishi kwa mwili, lakini asilimia kubwa ya maisha yetu yanategemeana ulimwengu wa kiroho au maisha ya kiroho. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hiyo upofu wa rohoni ni kutokuelewa mambo ya kiroho au kutokuiona kweli ya Mungu na kuifuata. Ni kutokuelewa mambo ya kiroho au kutokuiona kweli ya Mungu na kuifuata. Kutokuelewa mambo ya kiroho. Ndio maana kuna nyaraka Mtume Paulo anasema, Bwana Yesu apewe sifa, mambo ya rohoni, haleluya, kwa mtu wa tabia ya mwilini hayaeleweki. Yaani mtu wa tabia ya mwilini ukimwambia mambo ya kiroho hawezi kukuelewa. Jina la Mungu litusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunadili na upofu wa kiroho ambao ndio ambao umebeba maisha yetu ya kimwili. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika utangulizi wa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari ule ni wa 14 na wa 15. Uangalie hapo. Amen. Biblia nasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Hebu sema yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Anasema lakini mtu wa rohoni huyatambua yote. Hebu sema huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Haleluya. Sasa hapa tunaona tofauti kati ya mtu wa tabia ya mwilini na mtu wa tabia ya rohoni. Amen. Mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, na ndio maana mtu wa tabia ya mwilini hawezi kukuelewa kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama. Yeye anaelewa kwamba vita ni vita mbura. Sema amina. Jino kwa jino, kofi kwa kofi. Kwa hiyo mtu wa tabia ya mwilini huwezi kumwambia kwamba mimi sipiganagi kimwili. Yeye anatambua kwamba kila vita lazima iende katika mfumo wa kimwili. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mtu wa tabia ya mwilini mambo ya rohoni hayaelewi kabisa. Kwamba haiwezekani eti mtu alindwe bila kuwa na hirizi. Haiwezekani kwamba eti mtu alindwe bila kuwa na zindiko fulani. Kwa mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuelewa hicho kitu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa tabia ya rohoni, yeye Biblia inasema kwamba yeye huyatambua yote. Huyatambua mangapi? Yote. Wala yeye hatambuliwi na mtu. Sasa angalia hiyo nani? Yeye anatambua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo? Mtu wa tabia ya rohoni anayatambua yote, anajua vita yote, lakini si rahisi yeye kutambuliwa na mtu wa tabia ya mwilini. Ndio maana Yesu alipokufa pale msalabani, kabla ya kifo chake akawaambia wanafunzi wake, msije mkatoka Yerusalemu mpaka mvikwe uwezo utokao juu, manake mtakapojiliwa na huyo Roho Mtakatifu, yeye atawafunulia yote. Nyinyi hamtatambuliwa, lakini nyinyi mtawatambua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Nafikiri hapo umenielewa kidogo. Hiyo ilikuwa ni introduction. Twende sasa kwenye kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 19. Isaya 42 mstari wa 19. Tuangalie pale. Anasema hivi, sikiza kwa makini, 19 42:19 hadi 20. Isaya inasema hivi: ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu nimtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Mstari wa 20. Unaona mambo mengi lakini huyatii moyoni. Lakini huyatii moyoni. Masikio yako ya wazi lakini husikii. Huyu ni nabii Isaya. Sasa naomba unisikize kwa makini. Amen. Anasema ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Sasa mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni yule ambaye amempokea Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, basi sisi tuwatumishi Haleluya. Kama umepata Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasemaje? Maandiko yanasema, mtu na atuhesabu hivi. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na mawakili wa siri za nani? Za Mungu. Mtu na atuhesabu hivi tu watumishi wa Kristo. Haleluya. Amen. Sasa Biblia inasema kwamba ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Nimemsikizisha mambo mengi. Wa Kristo tunaenda sawa? Anasema anaona mambo mengi lakini hayatii moyoni. Masikio yake yako wazi lakini hasikii. Sasa katika kipengele hichi tunaenda kuangalia namna ambavyo adui anavyoweza kuweka upofu katika maisha ya mtu wa Mungu. Jina la Bwana litusaidie. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Haleluya. Amen. Kwa kujazia hapo kitabu kile cha Yoeli sura ya 2. Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 hadi wa 29. Inasema, hata itakuwa. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu. Juu ya watumishi wenu. Juu ya nani? Watumishi wenu. Wanaume kwa wanawake. Katika siku zile nitamimina roho yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Watumishi wa kike na wa kiume ambao ni nani? Ni mimi na wewe, ambao tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa Biblia inasema kwamba ni nani aliye kipofu ila ni mtumishi wangu? Ni nani ambaye ni kipofu ila mtumishi wangu? Bwana Yesu atusaidie sana.
ni watu special ambao Mungu amewachagua. Katika ndugu wengi akakuchagua wewe uwe mtumishi wake, ili akusikizishe sauti yake. Sema amina. Kwa tafsiri nyingine tunawaita wana wa nuru. Hebu sema wana wa nuru. Sisi ni wana wa nani? Wa nuru, sio wana wa gizani. Tuangalie Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 hadi wa 11. Waefeso 5:8 hadi 11. Ndiko yanasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza. Maana zamani ninyi mlikuwa giza. Kwa tafsiri nyingine mlikuwa vipofu. Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Bali sasa mmekuwa nuru, manake bali sasa mnaona. Zamani nilikuwa kipofu. Endelea. Enendeni kama watoto wa nuru. Basi nendeni kama watu munaoona. Amen. Endelea. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Rudia hapo, anasemaje? Kwa kuwa tunda la nuru. Tunda la nuru ni katika wema. Ni katika wema wote. Na haki. Na kweli. Na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize kwa makini. Nimesema ukinipoteza tu kidogo utakuwa umepoteza kila kitu. Haleluya. Na kuweka sawa juu ya nani ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ni wale ambao wamechaguliwa na Bwana, wakaitwa kwenye neema ya wokovu, ambao zamani walikuwa wana wa giza, lakini sasa wamekuwa wana wa nuru, ambao zamani walikuwa vipofu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nijazie hapo kwenye Mathayo 23 mstari wa 24 hadi wa 25. Uone kwamba je, Yesu anawatofautishaje watu wa Mungu na watu wengine. Mathayo 23 mstari wa 24 na wa 26 hadi 26. Maandiko yanasema, sikiza kwa makini. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu, wanaochuja mbu na kumeza ngamia. Ngoja kwanza. Viongozi vipofu. Swali, je, walikuwa ni vipofu kweli wa macho ya damu na nyama? Hapana. Ila walikuwa vipofu katika kweli ya Mungu. Wameisikia kweli ya Mungu lakini hawaifuati. Mtu yote ambaye anaisikia kweli ya Mungu alafu haifuati anaitwa nani? Kipofu. Sasa Yesu anazungumza hapa na Mafarisayo, anawaambia nyinyi viongozi vipofu, mnaochuja mbu alafu mnameza ngamia. Endelea. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe, na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi, na kutokuwa na kiasi. Mungu asifiwe. Sasa nataka uone upofu namna ulivyo. Nataka ugundue mtu gani ambaye ni kipofu. Ni mtu ambaye anaiona kweli, anaisikia kweli, lakini haifuati. Bwana asifiwe. Hawa Mafarisayo walikuwa wanabishana na Yesu. Yaani nuru imekuja mbele yao lakini hawaiamini. Wanafikiri kwamba huyu mtu sio. Hawakuipokea ile kweli ya Mungu. Matokeo yake Yesu anawaita nyinyi ni vipofu. Nyinyi ni viongozi vipofu. Sema nakataa upofu katika jina la Yesu. Nakataa upofu katika jina la Yesu. Sema nakataa upofu katika jina la Yesu. Nakataa upofu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Nisomea Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 na wa 5.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5 anasemaje? Sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 5. Maandiko yanasema, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi sio wa usiku wala wa giza. Pigie Bwana Yesu makofi. Maana yake ni kwamba sisi sio vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Sisi sio vipofu. Sisi ni wana wa nuru. Lakini je, hiyo nuru itatuzukiaje? Kama tutaiona kweli ya Mungu, tutaifahamu kweli ya Mungu katika maisha yetu, alafu hatuifuati, bado tutakuwa vipofu. Mungu atuondolee upofu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa twende tuangalie sababu za mtu kuwa kipofu. Sababu za mtu kuwa kipofu, au sababu za mtumishi kuwa kipofu. Yaani mtu ameokoka lakini bado ni kipofu. Ni sababu zipi ambazo zinaweza zikakufanya ukawa kipofu? Maana kipofu ni mtu ambaye hawezi kujiongoza mwenyewe. Ni mtu ambaye anatembea kwa kubahatisha. Ni mtu ambaye hawezi kufanya kila kitu kwa ufasaha. Na ukielewa namna ambavyo upofu unaweza ukatesa watu. Leo kuna watu ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa sababu ya upofu. Leo kuna watu wanaumwa magonjwa sugu kwa sababu ya upofu. Leo kuna watu ambao wanapita kwenye wakati mgumu kwa sababu ya upofu. Manake mtu yote atakapokuwa kipofu, hata kama apewe kazi ya kuifanya, hawezi kuifanya hiyo kazi kwa ufanisi, kwa sababu tayari ni kipofu. Ndio maana Wafilisti walipomkamata Samsoni, kitu cha kwanza walichokifanya ni kumfanya awe kipofu. Maana walijua kabisa kwamba huyu mtu endapo tutamwachia ya macho, ataendelea kututesa. Walipomkamata tu Samsoni, cha kwanza ni kumtoboa macho. Na adui cha kwanza anachomkamata mtumishi wa Mungu ni kuhakikisha kwamba anampiga upofu, asione kweli ya Mungu. Hata kama akaisikia kweli ya Mungu, asiielewe. Bwana asifiwe. Jamani, amina. Kasoma Biblia yako utaona walivyomkamata tu Samsoni, cha kwanza hawakumchapa mijeledi. Namba moja ni macho. Macho ya rohoni. Adui anachokifanya namba 1, ukisha kosea ni kuhakikisha kwamba anakutoboa macho. Kuna wakati Yesu akafika, akaiangalia Yerusalemu, akasema, Yerusalemu, laiti ungalijua majira ya kujiliwa kwako. Manake wale watu wa ule mji walikuwa hawana habari, walikuwa na starehe. Lakini Yesu aliona namna ambavyo Yerusalemu imezingirwa. Manake wale watu walikuwa vipofu. Bwana asifiwe. Sababu ambazo zinakufanya uwe na upofu. Sababu ya kwanza ni kuishi kwa mazoea na kuto kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Kuishi kwa mazoea na kuto uona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Tunapozungumza juu ya mazoea, Bwana Yesu asifiwe, ni hatari sana kwa mtu ambaye ameokoka akaishi maisha ya mazoea ya kumzoelea Mungu. Hata kama nikifanya kitu fulani, mbona nilifanyaga wala hakuna shida.
Mbona niliiba lakini hakuna shida? Mbona nilifanya kitu fulani lakini hakuna shida? Kwa anaishi kwa mazoea. Hauoni ukuu wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Hofu ya Mungu imeondoka ndani yake. Hebu tuangalie kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 26. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 26. Inasema, akisema, enenda kwa watu hawa. Enenda kwa watu hawa ukawaambie, usikia mtasikia, wala hamtafahamu. Na kuona mtaona, wala hamtatambua. Unaona? Kusikia mtasikia na kuona mtaona, lakini hamtatambua, hamtaelewa. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ukishaona katika maisha yako kuna ujumbe ambao Mungu anasema na wewe, kuna sauti ambayo Mungu anasema na wewe, iwe ni kwenye mahubiri, iwe ni kwenye mafundisho, na ukajikuta kabisa kwamba huu ujumbe unagusa maisha yangu, na Mungu akakutaka uweze kutengeneza, lakini kwa muda ule ukaufanya moyo wako kuwa mgumu, fahamu tayari upo kwenye hatari ya upofu. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao unajua neema haijagi, inaweza ikaja mara moja kwako, lakini usitambue kwamba hii ni neema ya Mungu ambayo ameiachilia kwangu. Kuishi kwa mazoea. Mungu atusaidie. Ujumbe huu umenigusa, neno hili limenigusa na linahitaji nitengeneze, lakini kwa sababu umeishi katika tabia ya mazoea, unapanchi lile wingu, unabaki kama ulivyo. Ndio kusikia watasikia na kuona wataona, lakini hawatatambua. Yaani hawatajua majira ya kujiliwa kwao. Yaani hutajua saa ya uponyaji wako kwamba ni ipi. Maana wewe umeishi kwa mazoea fulani, kwa tabia fulani, kwa hulka fulani ambayo umejizoesha wewe mwenyewe, nje ya mfumo wa Roho Mtakatifu anavyotaka. Bwana asifiwe. Wewe una tabia yako na Roho Mtakatifu naye ana tabia yake. Pengine muda huo ndio saa ambayo uponyaji wako unapita, lakini kwa sababu umeishi kwa mazoea, unapishana na gari la mshahara. Hapo fahamu kwamba tayari umepigwa nini? Upofu. Unaona, unasikia, lakini hauelewi. Na kuna watu wengine ambao unakuta kwamba Roho Mtakatifu anazungumza nao, labda ni mawazo yangu. Mawazo anasema ni mawazo yangu, haya ni mawazo yangu, lakini kumbe ni sauti ya Roho Mtakatifu ambayo inasema na yeye saa hiyo afanye jambo fulani, aombe, afanye kitu fulani. Yeye anasema labda ni mawazo yangu. Hii ni dalili ya upofu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apesi. Au utakuta mwingine kwamba pengine ujumbe unasemwa, badala ya kuangalia yeye anatengenezaje, anasema ujumbe ni wa fulani, huu ujumbe ni wa fulani, kwa yeye hayupo kwenye hilo eneo.
Ukishajikuta kwamba upo katika area hiyo, jua tayari una upofu wa kiroho, wala hautajua wala hautaona mema yatakapokujilia. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapokuja kanisani, jua unakuja kanisani wewe, hauji kanisani na yule, hata kama mmeongozana naye. Na kinachotakiwa mtu wa Mungu ni kuwa makini sana, kwa sababu kila kinachotendeka katika madhabahu kina uongozi wa Roho Mtakatifu, na haya mambo ni ya rohoni, hayaendani kwa jinsi ya kimwili. Unajua, kwa hivi tunavyoenda, makanisa mengi yatarudi kwenye udini, utaratibu wa kidini. Hawatakuwa wanaenda kwa ule upentekosti wa kwenda kwa roho. Kwa nini? Kwa nini? Mtu anakuja kanisani kama desturi, kwa mazoea, na hata ukimuuliza kwamba leo umepata nini, umejifunza nini, umepata kitu gani ambacho kinakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unakuta kwake hakuna. Na ndio maana unakuta kwamba watu wengine wakishatoa watu kanisani, wanapoongozana wanaanza kuongea, wanaanza kusengenya, wanaanza kuongea mambo ya hovyo njiani, na wametoka wapi? Kanisani. Wakati pale waliomba kwamba Mungu, tunaomba uwepo wako uende pamoja na sisi. Uwepo upi? Bwana asifiwe. Yule toashi alipotoa kanisani, akawa anapitia kile kitabu kilichokuwa kimesoma, anaenda huko anasoma, ametoka kuabudu, anasoma mpaka anakutana na Filipo njiani. Filipo anamsikiliza, anamwambia, Bwana, umeelewa hichi kinachoandikwa? Anasema, nitaelewaje mtu asiponielewesha? Manake ni kwamba yule alikuwa anafikiria nini ambacho kimezungumzwa, kilikuwa kina maana gani. Lakini upofu wa kiroho unapompiga mtu, yani akishatoka tu kanisani na yale ya kanisani yote yamefutika, hakuna chochote anachokikumbuka, hakuna chochote anachokizungumza, hakuna chochote anachokitafakari. Anaanza kutafakari mambo yake, na mambo yenyewe basi ukute ni ya maana, basi hakuna. Haleluya. Tunaomba uwepo wako. Wapi? Uende nasi wapi? Uliupa nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Tumesoma ile Yoeli ngapi? Yoeli 2 ngapi? Hebu zirudie pale. Yoeli 2. Yoeli 2. Wale wa 28. Soma tena tusikize. Soma. 29. Inasemaje? Inasema, hata itakuwa baada ya hayo, sikiza, baada ya haya mafundisho haya, leo, kesho na kesho kutwa, ya kwamba nitaimimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Juu ya wote wenye nini? Mwili. Wenye mwili. Amina. Sema amina. Amen. Endelea. Na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Wazee wenu wataota ndoto. Na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Natamani mpaka mwisho wa semina hii Mungu aondoe upofu katika jina la Yesu. Uanze kuona mambo kabla hayajatokea. Sema amina. Amen. Yaani hata kama njia hii ina nyoka, ufunuliwe kwamba kuna nyoka yuko, na ukienda unamkuta huyo nyoka. Sema amina. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Tutaona hapa leo, yaani tutaziona karama za kinabii
watu wenye huduma za kinabii zikianza kufanya kazi. Sema amina. Haleluya. Lakini nataka nikufundishe uelewe kwamba upofu unatokana na nini? Sema amina. Amen. Usiishi kwa mazoea, wala usiishi kwa utele. Haleluya. Wakristo wengi ni vipofu kwa sababu wamekuwa na mazoea. Hata Mungu aseme nao kwa namna gani, akili zao zimepumbazwa, hawabadiliki. Wamepumbazwa akili zao. Katika Biblia ya tafsiri ya habari njema anasema, anasema kwa habari ya, anasema kusikia watasikia wala hawatafahamu, na kuona wataona wala hawatatambua. Manake anatafsiri, anasema kwamba wamepumbazwa akili zao. Unapumbazwa nini? Akili. Usielewe kwamba unajua mwanangu, hapa uponyaji wako uko hapa. Bwana Yesu apesi. Nikushuhudia kwamba wakati fulani tunafanya huduma, nimeombea na huyo mtu pia nikawa nimemwombea, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu wa rohoni, yuko rohoni, Roho Mtakatifu akamshuhudia, akamwambia nenda kaguse, kakumbatie lile koti la mchungaji pale na utapona. Bwana asifiwe. Alipoondoka akaenda akafanya vile, akapokea nini? Uponyaji wake. Manake hakuishi kwa mazoea kwamba nimeombewa imeisha, bali aliishi kwa Roho Mtakatifu, akiendelea kumimina moyo wake mbele za Bwana ili Bwana aweze kumfunulia kitu cha kufanya, na alipofunuliwa hicho kitu akakifanya, akapokea uponyaji wake. Bwana asifiwe. Mtu wa rohoni anayatambua yote, ila yeye hatambuliwi. Unaweza mambo ya rohoni ni ya ajabu, mambo ya rohoni ni ya ajabu. Ndio maana kwa mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuyapokea. Kuna wakati fulani Yesu akapita akamkuta kipofu, si ndio? Akatema mate akatengeneza tope, alafu akampaka yule kipofu, akamwambia nenda kanao. Kwa mtu wa mwilini unaweza sasa, huu ni uchafu, yaani tufa makorori yako alafu wewe ronga itole. Maana mate si madogo mpaka atengeze tope, na maana ni mzigo, ni kilo. Kama mzee alikuwa na banja hapo, ni korola poa, tengeza tope alafu anakupaka nenda kanao, alafu umesikia kwamba hili ni tope lililotengenezwa kwa mate. Mtu wa tabia mwilini hawezi kuyapokea hayo mambo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12, yeye alikuwa ni wa rohoni. Alisema nitagusa tu pindo la Yesu, sitaki aniwekee mikono, nataka tu niguse pindo la vazi la Yesu nitapona. Na alipogusa akapona. Kuna watu ambao wanatoka nyumbani wanasema, Mungu, mimi sitaki mchungaji aniwekee mikono, ila nataka tu kwenye sifa nipokee uponyaji wangu. Na wanapoingia pale sifa, wanapomsifu Mungu katika roho na kweli, wanaruka, wanacheza, vichomi vinaondoka, magonjwa yanaondoka, wanamtukuza Bwana. Sema amina. Hawakuishi kwa tabia ya mazoea.
kwamba lazima niwekewe mikono, lazima. Waliishi kwa tabia ya rohoni. Wengine wakasema nikifika tu pale nikiketi kwenye vile viti, Mungu naomba uniponye. Ama mtumishi wako atakapokuwa anahubiri neno analolitoa liniponye. Hawakuwa na tabia ya mazoea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Kataa upofu katika jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Akili zao zimepumbaa, hawana mabadiliko, hawana toba ya kweli. Ukikuta kwamba ndani yako unakosa kuwa na toba ya kweli, hauna mabadiliko, kila siku Mungu anasema nawe juu ya tabia hiyo, kila siku Mungu anasema nawe juu ya hiyo tabia, lakini haubadiliki, tayari umeingia kwenye upofu wa kiroho. Mungu atusaidie. Maana Biblia inasema kwamba ulituma neno lake kuwaponya. Sasa wewe, kwa nini neno la Mungu halikuponyi? Haliponyi hiyo tabia. Jina la Bwana litusaidie. Bwana asifiwe. Amen. Unakosa kuwa na toba ya kweli. Mbele nikawa nazungumza kwamba mtu anaishi kifahari, yaani kujitutumua kana kwamba ni malaika, hakoseagi yeye. Kila neno linalosemwa ni la wengine, lakini yeye sio la kwake. Hata akikosea hanaga toba. Sasa hapa nikitubu, nikipita nikitubu, watanielewaje? Wanadamu, sio Mungu. Wanadamu watanielewaje? Wakati wote tayari birika limeshatibuliwa, unatakiwa uingie ili uponywe, ili utakaswe. Wewe unaanza kufikiria watu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Amen. Wewe unaanza kufikiria watu, watanielewaje? Nimeokoka muda mrefu, watanielewaje? Haleluya. Katika eneo la kuponywa moyo, kuponywa roho, usiangalie mtu anasema nini, maana kuna mtu ambaye amebeba mbingu yako. Usitafute umaarufu kwa watu, tafuta umaarufu kwa Mungu. Wacha wakuelewa wanavyokuelewa. Sijui unaizungumziaje Pasaka, unazungumziaje, unatafakarije kifo cha Yesu pale msalabani? Ni kifo cha aibu. Ni kifo cha nini? Cha aibu sana. Lakini mwanaume alivumilia hiyo aibu. Lakini mwisho wa siku Biblia inasemaje? Alikirimiwa jina linalopita majina yote. Mtu yeyote ambaye anatafuta heshima kwa Mungu bila kuangalia aibu, bila kuangalia nini. Sikia nikuambie, jamaa alivuliwa nguo, wakamtemea mate, sawa wakamchapa, wakamweka msalabani, akafa, sawa Lakini Biblia yangu inaniambia kwamba siku ya tatu akafufuka, na alipofufuka alifufuka katika utukufu wa ajabu. Na Paulo anazungumza, anasema kwa maana hiyo Mungu alimkirimia jina
linalopita majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri kwamba yeye ni Bwana. Manake Yesu hakutafuta heshima yake. Yesu alitafuta heshima ya Mungu aliyemtuma duniani. Tusiishi kwa kuogopana. Hakuna mtu mwenye mbingu hapa. Ukiona mtu ana kiburi cha kuona kwamba yeye ni mtakatifu, yeye kila kitu amekamilika, achana naye. Sijui kuna mtu anaelewa. Usiishi katika hali ya mazoea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Hebu angalia Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4 inasemaje? Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Amepofusha fikra zao. Wakina nani? Watumishi. Watu wale ambao hawajaamini, wamepofushwa fikra zao. Leo tunahubiri Injili, tunatangaza habari ya wokovu, lakini mtu hata hakuelewi. Unapookoka na kuifahamu kweli, tayari umeshaondolewa kwenye giza, umeshaondolewa kwenye upofu. Sasa wewe unaona. Sasa usikubali shetani, Mungu wa dunia hii, apofushe fikra zako kwa kuyafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Sisi tumeshatengwa, sisi si wa dunia hii. Amen. Amen. Sisi sio wa dunia hii. Sisi ni wa dunia nyingine ya ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Sasa wewe ukiishi kwa mfumo wa dunia hii, Mungu wa dunia hii atakupofusha fikra zako, atakupeleka kama anavyotaka. Maana shetani anacheza na ufahamu, anacheza na akili yako, anakuletea mambo mengi katika ufahamu wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ukikuta neno la Mungu linasema na wewe, alafu wewe unafanya kinyume, jua wewe ni kipofu. Yaani neno la Mungu linasema usiibe, alafu unaiba, wewe ni kipofu. Neno la Mungu linasema usizini, alafu unazini, wewe ni kipofu. Neno la Mungu linasema usisengenye, wewe unasengenye, wewe ni kipofu. Neno la Mungu linasema acha tabia hii, alafu unaifanya, wewe ni nani? Kiziwi, kipofu. Mwambie mwenzako, jichunguze, wewe sio kipofu kweli? Mwambie, katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, wewe sio kipofu kweli? Maana anasema kusikia mtasikia wala hamtatambua, kuona mtaona wala hamtatambua chochote. Manake tayari wewe ni nani? Kipofu. Unajua mapenzi ya Mungu, unajua kabisa kwamba leo ni ibada, alafu wewe hauendi ibada, wewe ni nani? Kipofu. Unajua kabisa kwamba bila maombi utoboi, alafu wewe hauombi, wewe ni nani? Kipofu. Haleluya. Jamani, tunaenda sawa Amen. Sasa ukitaka uondoke kwenye eneo la upofu, hakikisha kwamba unatembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bwana atusaidie sana. Omba Mungu aweze kukuondolea roho ya upofu, uyaishi na kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, kwa gharama yoyote.
wenye utulivu, wenye tunda la Roho, wenye upendo. Haleluya! Hao wanaitwa wana wa nuru. Hawataishi kwa kubahatisha, wataishi kwa sababu nuru ya Kristo iko ndani yao. Si kila kitu Mungu anaweza akakufunulia, ila kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akakufunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati fulani Elisha akiwa kwenye mlima akamwona mwanamke mmoja anakuja na anakimbia na farasi na punda, sijui anakuja mbio. Elisha akamwambia mtumishi wake, hebu mfuate yule mwanamke, yamkini kuna kitu kimemtokea ambacho Bwana amenificha. Amen. Yule mwanamke, kumbuka, ni mwanamke ambaye alimpokea Elisha kama mtumishi wa Mungu. Alikuwa akipita nje kwake, akamshawishi mume wake, wakamjengea Elisha kijumba, na ndipo Elisha akasema kwamba huyu mwanamke ametutendea mambo makubwa, tumfanyie nini? Yule mwanamke akamwambia, akajibu akasema, mimi sina shida. Manake Biblia inamtafsiri kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye cheo, alikuwa na uwezo, alikuwa ana shida ndogo ndogo, ndio maana akajitolea akamjengea Elisha nyumba. Lakini baadaye Gehazi anawaambia, hapana, huyu mwanamke hana mtoto. Kwa hichi ambacho amekifanya, majira kama haya mwakani atapata mtoto. Kweli yule mwanamke akapata mtoto, ikafikia hata yule mtoto akaumwa, wakiwa wako shambani, anaumwa na kichwa, mara akafa. Yule mwanamke akasema, naenda kule kwa Elisha. Elisha anamuona, anasema, wanamwambia Gehazi, kamfuate yule mwanamke, pengine kuna jambo ambalo Mungu amenificha. Manake Elisha alikuwa anaamini kuona kupitia kwa Mungu, lakini kuna vitu vingine aliamini kabisa kwamba si vyote ambavyo Mungu anaweza akamfunulia. Kama sisi ambavyo tunaweza tukaishi kwamba si kila kitu ambacho Mungu anaweza akakufunulia.